Kenya mimi siwezi kuwa na mwanaume wa Kenya. Kwa nini? Ah, si kwa Kiswahili chao kile. Sio kuje. Sasa hapa yaka kwa takalo. Si bani poa na mwanangu Filipo. Kutoma huko. Kuna kupoteza time. Wacha niombee hii kiroboto. Zuena. Wimbo nayo ni tamu. Vixen ndio mchungu. Nakwambia Zuena anasema wanaume wa Kenya hawambambi. Ni heri akae na Filipo. Hata sisi wanaume wa Kenya hautubambi. Ni heri tukae na Delila. Ndio maana sasa nakabidhi hii mbosho. Kwa nini sasa nakuja kutuongelea mbaya shwa? Sisi ni wapole. Hatuna story mingi. Wanaume wa Kenya hatupendi ku waste time hata kumwaga ni sekunde mbili because we are always busy. 24/7 ni kuosha wazungu. In case tukoe idle kidogo strip chat tuanike msekedes. Mbona shosho na tuwestia time tafadhali? Don't you have anything ya kufanya sasa hata kama ni kugwara chura shwari? Wachana na sisi shoshi. Angalia sura yako. Imecrack kama ukuta ya jehanamu. Angalia sasa haki ya nani kiuno. Gai, kiuno inakaa mnyongororo. Ah, sasa shida yako nini? Angalia miguu zako shwari sister. Ah, mguu nazo sasa ziangalia. Zinakaa sasa squirrel. Bora sasa unatuingilia shwari. Kenya na Tanzania sisi ni mapacha. Tunapendana sana, ni vile tupendi kusikiza muziki yenu, lakini nyinyi lazima msikize maoni yetu. Mbona mnatupia hivi? Tanzania tunawapenda sana. Wachana na sisi Zuena. Wewe enda fanya hiyo kazi ya Vixen tafadhali. Wanaume wa Kenya, hiyo ni sehemu nyeti yetu. That is our privacy. Na niao mashasi, naomba na kuamini. Amen.